faríamos el dinero en poco que se casaba en cual. Kwanza nataka nikuambie kitu kimoja. Sijui kwa nini watu wanaipa muhimu nyumba ile. Kwa sababu nyumba ile ambayo ndio nimekumbusha sasa hivi, mwalimu kokoa muda mrefu pale. Eh? Mwalimu baada ya kuwakisha kuwa president wa taa 1953. Na hapo ni kitu muhimu kidogo ni kuwa ile nafasi aligombea yeye na Abu Said. Abu Said ndio alikuwa secretary na acting kaimu president. Na ile nafasi ilikaa miaka minne natafuta mtu atakapatikana. Hmm? Na watu ambao wanashika sana katika hii ni Hamza Mwapachu na Abu Said. Hamza akimtaka Nyerere, Abu Said akimtaka Chief Kidama kwa hiyo. Lakini kisa kirefu nimekupa kwa ufupi tu ule mwalimu alifikaje katika uongozi. Walipomchagua mwalimu kwa rais wa taa katika uchaguzi wa mwaka 53 pale Anatoglo. Hamsini wakaja na tano. 55 tano unaingia UDOM. Sasa hapo sasa ndio mambo yakaanza kuiva. Kwa sababu mwalimu aliporudi kutoka UDOM, yale mapokezi ambayo alipata hapa, Waingereza walishtuka, Nyerere mwenyewe alishtuka, kwa sababu hakutegemea kama watu washaamka kiasi kile. Lakini watashangaa vipi 54 chama kinaanzishwa 55 kwenda UDOM. Hii mipango ya mwalimu kwenda UDOM ilikuwa imeshapangwa toka 1952. Naweza kusema 50. Lakini 52 ulihadhibika, tayari hadhibika, kwa sababu Jafet Kirilo alikwenda UDOM kwenda kufanya malalamiko ya ardhi ya Wameru ambayo walikuwa wamedhulumiwa na masetla. Na UDOM kufanya chochote, hawakupata wale fidia zao, ardhi zikachukuliwa. Kwa hiyo taa ikapata hamaki mbili. Kwa hiyo wakaanza sasa mipango sasa. Kwa lazima tujue sasa mambo ya siasa tuondoe watu. Kwa hiyo mwalimu alipokuja kuchukua chama kile, watu tayari walikuwa makini, wanajua nini wanataka. Kwa hiyo mtu kama mmoja wa taifa, UDOM 55 ile alipata mapokezi makubwa hayapata kutokea. Sasa waajiri wake wale wamishonari Mapungu hawakuweza kumstahimilia. Wakamwambia chagua mawili. Unabakia kwenye ualimu au unabakia kwenye au unaingia kwenye siasa. Mwalimu alichukua barua yake, maarufu siku hizi hata kwenye mitandao utaiona hiyo. Mtu wake kwa karibu kabisa. Walikuwa kama watu wanne, Mzee Rupia, marehemu Abu Said, mdogo wake Ali na wazazi wote walitangulia mbele yake. Nambia hii jamaa anasema mimi ni ndogo. Sasa Abdo siku zote kimwambia sana mwalimu, kama mwalimu mimi nangu naunga mkono naondoka. Njoo tano moja kwa moja. Sina leti yetu bwana. Kwa hiyo wakaitisha mkutano wa halmashauri kuu ya tano. Siku zile unajua sika baadaye walijibadilisha katiba. Siku zile sio kama ukiwa rais wa taa wa watano utakuwa rais vile vile, utakuwa mwenyekiti vile vile wa chama, hapana. Kulikuwa na mwenyekiti wa tano. Mwenyekiti alikuwa mzee mmoja anaitwa Clement Mtamila. Kwa Mtamila ikaa mtaa wa Kipaka na Sikukuu. Abu Said anakaa mtaa wa Sikukuu na Stanley sio kitu Stanley Africa Jet Progress sio ni kwa Mzumba. Wakati shirikao nyumba ile kwa mzee Mtamila. Na hiyo kaunda kwa nimo. Sio kwa mshumi, kwa mshumi anaondoka. Acha kazi. Tano tukushughulikia. Tukutizama. Tukulipa sisi. Basi mwalimu akaacha kazi na barua yake maarufu ile siku hizi, akaja kukaa nyumbani kwa Abu Said kwenye mtaa, kumwambia mtaa wa Stanley. Ile nyumba ilikuwa nyumba, wakati ule ilikuwa nyumba kifahari. Sasa hivi kuna ghorofa kubwa wamejenga pale. Upande wa mbele ndio alikuwa kikaa mwenye Abdu,
na nyumba ndogo pembeni ambayo nitazama mpoko na sikukuu, akikaa basi mdogo wake kambia basi mpishe Nyerere kwenye nyumba hii, kwa nyumba chumba cha kulala na sebule yake. Kwa mwalimu akakaa pale sasa. Baada ya miezi mitatu wakamtafutia nyumba. Sasa bahati mbaya sana ni kuwa kila anakuja yeye anaiona nyumba ile ya maonyesho mwalimu ile. Hakukaa pale mwalimu, kaja pale baadaye. 55 kaja Magomeni maduka sita. Na mimi nasikitika sana, watu wengi nasikitika kwa nini nyumba zile, ile nyumba ya mwalimu wamekuja kuivunja kama vile hatuna ardhi. Utavunja vipi nyumba ambayo imekaa baba taifa, mtu aliyepigana uhuru nchini kuikomboa? Vipi utakuta kuvunja kutia nyundo nyumba kama ile? Na si kama watu wakitia nyundo ile na nyumba kina sex vile wakaitia nyundo wenyewe wakajenga gorofa. Na mimi niliwalaumu, kaambia bwana Ali, mambo haya watu wanapelekwa mahakamani haya kushtakiwa. Hizi national monument hizi. Akasema bwana, mimi nataka kupata pesa bwana, na nyumba ile imechoka bwana, nitaka na mpaka lini? Basi mwalimu akawa pale sasa. Lakini mipango yote kama tano, kesho na mkutano, atakufanya mkutano. Mipango yote ya mkutano wa siri ile ikifanyika nyumbani kwa bwana. Ingawa Abdu akatoa 55 alipokuja 54 kuja 5, yeye akawa hana nafasi yoyote katika tano. Kampisha mzee pia kwa makamu mwenyekiti na taa, wakati Nyerere kaja kwenye taa, Abdu alikuwa makamu rais na mwalimu rais. Walipokuja kuunda tano, Abdu akampisha nafasi ile mzee pia. Yeye akawa hana nafasi yote. Lakini alikuwa mmoja katika wawezeshaji. Abdu alikuwa kwanza kwa market master. Kwa mkubwa soko la Kariakoo. Na yeye alikuwa mtu wa nafasi sana. Kwanza nyumba yake anaweza kuita watu wakaja kama hivi na nafasi wakawa kuzungoka mtano. Sasa pale ndio mwalimu alipotoka pale akaja hapo maduka sita. Na picha ndakuonyesha ile nyumba, na mwenyewe mwalimu yuko nje anaingia kwenye nyumba yake. Utaipenda hiyo picha. Sasa hivi ndio mwalimu alipotoka Kariakoo pale ya Magomeni. Na nyumba ile, maisha yake yalikuwaje kwenye nyumba ile pale Magomeni maduka sita? Nitakwambia sio yake peke yake. Ukisema peke yake utakuwa unakosea. Na mama Maria mama Maria alipokuwa na kafale kwa Abdu pale, mama Maria alianzisha biashara ndogo ya duka la mafuta. Lakini kwa nini amwende kuzungumza mama Maria? Mama Maria yote akayaona kwa macho yake. Yote haya nakuhadithia mimi, mama Maria angeeleza vizuri kunishinda mimi. Yeye kaishi ndani ya maisha haya akiwa na mimi. Labda umri wako wewe msichana, ukiona picha zake utapenda. Msichana mbamba, mrefu, mrembo, anapendeza. Mama Maria akashaduka mtaa wa Livingstone na Mchikichi. Na alikuwa na marafiki zake. Rafiki yake kwanza alikuwa Bimwamvua, mke wa Mshaisi. Maarufu wanamuita Mama Daisy kwa sababu alikuwa mtoto wa kwanza akiitwa Daisy. Jina lake hasa ni Aisha. Lakini mwalimu na Hamza Mwapacho walikuwa kija ananiletea mwenye Daisy, anasema walikuwa kija nyumbani pale, mimi baba alikuwa alikuwa mdogo akinibeba, anaita Daisy yani huwa. Anaita Daisy Daisy. Sasa wale wakamsikia ile Daisy na wao ndio kuingereza wakawa wana wanalisema ile Daisy kwa lafudhi ya Kiingereza yenyewe. Daisy, Daisy, Hamza akisema kuzungumza vizuri, Abdu akizungumza vizuri, mwalimu akizungumza vizuri. Daisy, Daisy, Daisy. Sasa ikawa kama maskari. Kwa kuna Daisy, asema ile jeli kilikamata mimi, jina langu laisha likafa. Na mama yangu akawa Mama Daisy. Bas. Ikawa pale ameanzisha kile kiduka kile. Sasa alipohama pale kuja Magomeni, akawa mwalimu, akawa nani, Mama Maria, inabidi apande basi hapa mapipa ende mtaa Livingstone pale kwenye kiduka chake kile. Na chakula kile kinatoka nyumbani kwa bwana Abdu. Deza na Nadisi anasema mimi nikuchukua, mimi ndio nilikuwa nikibeba kikapu kile cha chakula na mtoto wa mama. Baba alisema ikifika sasa sema kamili. Chakula kilimfikia kwa Bi Maria kwa sababu alikuwa na watoto wake kija nao pale. Sasa hizo kwa chinisho ya tutobila kuwa na kutazini. Sasa.